Kuna jambo nataka nilielezea hapa kidogo ambalo watu wengi wanalifanya na maswali pia ni mengi juu ya kufaa kwake na kutokufaa kwake, na ikiwa halifai jambo hilo ni kwa namna gani. Jambo lenyewe linahusiana na mikopo ya simu hii ambayo sasa hivi imekuwa kama ndio biashara kubwa, na sisi hatuzungumzi kwa ajili ya kuharibu labda biashara za watu au kadhala. Tutazungumza sheria, Uislamu unasemaje kuhusu miamala ile inayofanyika ya mikopo ya simu. Sawa? Katika Uislamu biashara zipo, na katika biashara ni alqardhu, kukopesha. Ima ukopeshe mali au ukopeshe rasilimali ya rasulmali, ukopeshe mtu pesa au mkopeshe mtu kitu fulani. Na kukopesha, unapomkopesha mtu, kuna kukopesha ambako kunafaa, sheria imeruhusu, na kuna kukopesha ambako hakufai, sheria imekataza kwa sababu ndani yake inaingia riba. Katika aina za biashara kuna biashara inaitwa katika sheria bai'u at-taqsid. Bai'u at-taqsid, bai'u at-taqsid ni mtu anakwenda dukani, mathalan anataka simu na yeye hana pesa, anataka akopeshwe. Kwa hiyo anaambiwa bana, hii simu thamani yake ni 500,000 ukitoa cash, lakini kama unataka tukukopeshe, tutakukopesha kwa 700,000, utalipa kwa muda wa miezi fulani, miezi kadhaa. Akakubali, biashara imepita. Wala kusiwe na makubaliano kwamba ikifika tarehe yako ya mwisho ya kulipa deni, kama hujalipa simu tutaichukua. Hii itakuwa ni bai'ul aina, haifai, Mtume amekataza, ni riba. Au ikifika tarehe hujalipa, tutakuongezea deni, utalipa 750,000. Hii pia itakuwa ni riba, haifai. Kwa hiyo simu hii unachukua, utalipa 700,000 ndani ya miezi 5, utajua wewe utakavyolipa, au utalipa kila mwezi kiasi fulani. Hiyo inaitwa bai'u taqsid, inafaa, haina shida. Sawa? Sasa ishkali inakuja wapi? Kwenye mikopo ya simu. Kenda dukani kwenye simu unaambiwa hivyo hivyo, bwana, hii simu ni 300,000, lakini kama unataka kwa mkopo ni kiasi fulani, labda 450,000, utalipa kila mwezi kwa kiasi kadhaa. Lakini ishkali inakuja wapi? Katika simu. Katika simu wale wenye maduka wale wenye maduka ya simu wao hawakopeshi simu. Sawa? Wale wenye maduka ya simu wao hawakopeshi simu. Kuna watu pale ambao wao ndio wanaisajili ile simu, wanaiingiza katika system. Wale ni kampuni, ambapo ile kampuni inaingia makubaliano na mwenye duka. Sisi tutaleta watu wetu hapo, wewe tangaza kukopesha simu, weka kianzio kiasi fulani, kisha kile kilichobaki tutakikamilisha sisi, mteja atatulipa sisi pesa yetu. Umeelewa? Unakwenda, simu hii bana kwa mkopo ni 400,000, lakini inabidi utangulize 100,000. Unatanguliza 100,000 kwa muuza simu. Sawa? Labda mwenye duka simu yeye anauza 300,000. Unakwenda ukitaka mkopo, simu ni 400,000, utangulize 100,000. Ukishatanguliza, ile kampuni inakulipia wewe, inakukopesha sasa pesa bila wewe kujua. Wanafanya hila, hiyo ndio hila, bila wewe kujua. Wale wanakukopesha pesa 200,000, wanailipia simu ambayo thamani yake ni shilingi ngapi? 300,000, ambayo wewe simu umeambiwa kwa mkopo ni 400,000. Mwenye duka hakopeshi simu, lakini ukifika anakuambia kwamba kwa mkopo hii ni 400,000, lakini utaanza kulipa 100,000. Yeye mwenyewe anauza keshi 300,000. Kampuni inamlipa mwenye duka 200,000 iliyobaki, ambayo ndio thamani ya simu 300,000. Sawa? Kisha wewe unailipa kampuni ambayo ile simu imeingizwa kwenye system yake. Unailipa shilingi ngapi? Unailipa 300,000. 200,000 ambao wamekukopesha wakakulipia simu, na 100,000 riba. Sawa? Na 100,000 ya riba. Tumefuatilia tukaona kwenye maduka wenyewe wanaeleza hivyo, kwamba wao kama wao hawakopeshi simu, isipokuwa pale kuna kampuni inakukopesha pesa wewe bila mwenyewe kujua, inakulipia ile thamani ya simu, kisha kile ulichozidishiwa kwenye simu ukaambiwa kwa mkopo ni 400,000, keshi ni 300,000,
Maana yake hii 100,000 wewe unakuja kuilipa kampuni ambayo ni unailipa kampuni kama riba ya kile ilichokukopesha. Kwa hiyo miamala ya mikopo ya simu ni miamala ya riba, na Waislamu wanatakiwa wajiweke nayo mbali. Ni miamala ya riba moja kwa moja, isipokuwa ni amrun khafi, limejificha kidogo mpaka ulifuatilie sana. Naam. Yaani maana yake kule unakolipa ndio unalipa na vote atakavyokuwa, lakini ndio unalipa riba kule. Sawa? Unalipa kule riba. Kwa maana kile kitakachozidi kwenye ile bei ndio riba unaolipa. Maana yake ikiwa hii 70,000 labda haihesabiwi uliyotanguliza, na kule kuna unachokilipa labda unailipa 400,000 na 7,000, maana yake utakuwa umelipa 400,000 na 70,000, na simu thamani yake ni 300,000, maana yake wewe unalipa riba 170,000. Hakadha. Naam. Kuna mtu ana swali? Naam. Hiyo ni riba. Ni hila tu inayofanywa, lakini ni riba. Sawa? Hiyo ni riba. Wewe nunua TV weka dukani kwako, kisha mtu aje akope, wewe tayari unazo. Sasa sio mpaka mtu anakuja unakwenda kumnunulia TV 400,000 kisha akulipe 500,000. Ni kama tu umempa 400,000 utanirudishia 500,000. Hii ni riba. Ni riba. Naam. Naam, hii ndio tumesema bai'u taqsit. Hii inafaa. Bai'u kulipa kidogo kidogo. Bwana unataka keshi 10,000. Unataka nikukopeshe, utalipa 13,000. Kila siku utalipa kiasi fulani. Hii inafaa bai'u taqsit. Lakini kusiwe na makubaliano kwamba ikifika muda fulani hujalipa nachukua bidhaa yangu na pesa yako hairudi. Hii itakuwa ni bai'u al-'ina. Itakuwa ni bai'u al-'ina. Au kwa na makubaliano kwamba ikifika muda fulani hujakamilisha deni litaongezeka. Baada ya 15 itakuwa 15. Sio hivyo. Iwe kwa kile walichokubaliana. Naam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.